Kwa dhati najitolea injili kuhubiri, wenye dhambi kuambia Bwana Yesu kumkiri, mabaya kuyakimbia, kufanya yale mazuri. Roho wa Bwana sikia, juu yangu milele. Wanafungwa na shetani, kwa neno tafunguliwa. Wateswao na shetani, kwa neno takombolewa. Waloteswa na shetani, kwa neno taachiliwa. Roho wa Bwana sikia, juu yangu milele. Masihi wa moyoni, injili mkipokea, imani mtasheheni, mnyashinde ya dunia. Utajiri wa mbinguni, daima kufurahia. Roho wa Bwana sikia, juu yangu milele. Upofu wa moyo pia, uletwao na shetani, kwa imani takotea, kwa neno kushikakani. Kiroho uone pia, mazuri ya wokovuni. Roho wa Bwana sikia, juu yangu milele. Katumini sitashoka, kuhubiri yarabuka. Mabaya yatatoweka, injili ikiwafika. Walotekwa mateka, uhuru utawafika. Roho wa Bwana sikia, juu yangu milele. Baragumu naipiga, wenye dhambi waokoke. Baragumu naipiga, neno jema liwafike. Kwa imani naipiga, minyororo ikatike. Roho wa Bwana sikia, juu yangu milele. Mafuta nimemwagiwa ya Roho Mtakatifu. Nguvu kaondolewa, niuone utukufu. Na dhambi kasamehewa, na Bwana wetu na utu. Roho wa Bwana sikia, juu